Mimi nilikuwa nimekuja na hasira, lakini kumbe umeniandalia nguo. Hasira yangu yote imeisha. Lakini baby, kipi? Mbona Wow. She look cute, eh? Kapendeza. Sasa huyu ndo Mrs. JB. Yaani umependeza kuliko hata nilivyotarajia. Unajua sitaki kutumia yale maneno ya wanamuziki eh? Kwa sababu nitaonekana narudia, lakini natamani nikuimbie happy. Da. Unajua udongo uliotumika kumtengeneza huyu mwanamke